asubuhi tena. Naona masaa yamekimbia sana. Ningeanza wengine wakikuja wapate maji nimefika. Kaka nisimame tuombe ndio tuanze ibada ya siku ya leo. Tuombe Baba katika jina la Yesu Kristo, tunasema asante. Asante kwa wale ambao wametupea. Asante Bwana kwa ajili umetulinda wiki nzima, tumekutana tukiwa hai, tunakushukuru. Hamna chochote ambao tumekuja nacho, bali tumekuja mbele zako tukiwa wanyonge, tukiwa wenye dhambi wa ajabu. Naomba Bwana ukatusamehe, tutakase na damu yako iliyomwagika msalabani, na ukatuoshe kabisa Bwana majeshi. Roho zetu tunaweka mikononi mwako, tutakase Bwana majeshi. Tunapoona kuabudu Bwana mabwana, naomba Bwana ukatupatie kibali, na ukasikie maombi yetu Bwana majeshi. Asante Mtakatifu, asante Teresa. Asante kwa ajili ya wale ambao watafika, waweka mikononi mwako Bwana majeshi, kuharakisha Bwana itendee pamoja. Asante Bwana kwa ajili ya kijiji, wote ambao wanasikia sauti kutoka hii kanisa lako Bwana majeshi, ukaokoe mioyo yao Bwana, ukaendelee kuinua Bwana majeshi. Asante Teresa kwa ajili ya kanisa, takasa kila kona Bwana majeshi. Nilani nguvu za shetani, mapendo yote yatakayoenda kutumia mashindo na kutoka katika jina la Yesu Kristo. Jehova chilo ukaendelea kuwa nasi utuongoze. Hatuna kiongozi mwingine isipokuwa wewe Yesu. Roho Mtakatifu ukashuke ukatawale katika nyumba. Asante Mtakatifu, asante Kristo. Katika jina safi la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. So ningetaka mimi sasa kuabudu. Tupe sakwafu, ndio tuendele. Tupe tupe sakwafu. Oh,
tuna pesa Bwana. Baba katika jina la Yesu Kristo, tunasema asante. Asante kwa ajili ya maisha yangu Bwana Baba. Asante kwa ajili ya familia yangu mtakatifu. Asante kwa ajili ya majirani Bwana. Hata mikononi Bwana Baba siku ya leo tunawaachia. Naweka chini yako zako taifa Bwana. Tuomba msamaha wa dhambi. Mimi mwenye dhambi watakuona. Sisa hii mbele zako Jehova machia. Tumani wapita mbele zako Bwana nikiwa mchafu. Bwana ukaniashe Bwana majeshi. Nitakase na damu yako iliyomweka msalabani Bwana Baba. Mimi sitahili kusimama mbele zako Bwana. Naomba Bwana utakase na watu wakapata jina. Mtakatifu wa watakatifu. Mungu wa miungu. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Hakuna naye sambea. Hakuna naye takasa. Ila wewe Bwana majeshi. Ndio na utakase na damu yako. Bwana Mungu. Kuja mbele zako. Utakase siku ya leo Bwana. Nisamehe Jehova chini. Nione huruma Bwana majeshi. Ukanifanye nikawe kiumbe kipya Bwana. Asante mtakatifu. Asante Penesa. Asante kwa ajili ya familia. Naleta mikononi mwako Jehova chini. Najua kila mmoja Bwana Bwana. Roho ya kila mmoja ni mikononi mwako Bwana. Utakase Bwana majeshi. Asante kwa ajili ya majirani. Asante Bwana kwa ajili wote marelatives Bwana. Naleta mikononi mwako. Wote Bwana wapokee. Watakase na damu yako iliyomweka msalabani. Jehova chile tumekucha kama kikundi katika nyumba yako Bwana. Tumekucha tukijua tumekuta ukwabudu wewe Yesu. Wewe ndiye Mungu Bwana, tupokee kama watoto wako Bwana. Usamehe Bwana majeshi. Tunaendika wokovu Bwana majeshi. Tupe Roho Mtakatifu. Shetani ametunanganya vipawa vyetu. Naomba Bwana ukapiturejeshe Bwana. Katika jina Yesu Kristo. Shetani ametunyang'anya hata kuona Bwana majeshi. Hatuoni chenye tunafanya. Naomba Bwana ukatufungue macho. Tujue yaliyo mapenzi yako Bwana, tukatende kulingana na mapenzi yako. Asante Bwana majeshi. Tumekualika Roho Mtakatifu. Siku ya leo Bwana uwe mwenyekiti. Tuongoze katika kila jambo Bwana. Tuongoze Jehova. Hatuwezi chochote bila wewe. Yesu shuka na ukaendelea kuwa nasi Bwana. Asante mtakatifu. Asante Penesa. Mapepo yatakayoinuka kinyume na yamnye kashindo na kutoka katika jina Yesu Kristo. Wokovu wetu ni kwako Bwana. Tuomba Bwana ukaendelea kutusimamisha, tutie nguvu, tutie nguvu Bwana majeshi, tutie Roho Mtakatifu aende kwa nasi. Kila mmoja Bwana ukaitikie maombi yetu na ukatujibu Bwana mabwana katika jina Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen. Karibu katika ibada ya siku ya leo. Kuna ni wangapi wako na neno la faraja? Okay. So nataka kusoma neno moja ndio niachie na neno na atupatie. Karibu sana. Nataka kusoma kitabu cha Mwanzo, Genesis. Tujue yale Mungu anataka tufanye sisi kama viumbe wake. Genesis chapter 3. Genesis chapter 3. Tuanze verse 1. Tasoma pole pole ili tujue ni nini Mungu anataka tufanye. Mungu ndiye alituumba. Anataka nini kutoka kwetu? Kama mmoja wenu amepata ataweza kusomea. Nisome kwa lugha ya Kiswahili. Basi nyoka alikuwa mwerefu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani tuwaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafunguliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa
unapendeza macho nao ni mti wa kutamanika kwa mataifa kwa maliva basi alitoa katika matunda yake akara akampa na mumewe naye akara wakamfunguliwa macho wote wawili wakajitua kuwa wa uchi wakasona machani ya mtini wakajifanyia nguo kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani Bwana Mungu asiwaone Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia uko wapi akasema nalisikia sauti yako bustanini nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi nikajificha akasema ni nani aliyekwambia ya kuwa uchi Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usile? Adamu akasema, "Huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo." Nikara. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, "Nini hili ulilofanya?" Mwanamke akasema, "Nyoka alinidanganya nikara." Bwana Mungu akamwambia nyoka kwa sababu umefanya hayo umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni kwa tumbo utakwenda na kwa mafumbi utakula siku zote za maisha yako nami nitaweka uadui kati yako na huyu mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino akamwambia mwanamke hakika nitakusidishia uchungu wako na kusaa kwako kwa uchungu utasaa watoto na tamaa yako itakuwa kwa mmewe naye atakutawala akamwambia Adamu kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako ukara matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usiale hadi imelaaniwa kwa ajili yako kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako michongoma na miipa itakuzalia nawe utakula mboga za kondeni kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambapo katika hiyo ulitwaliwa kwa maana huu mavumbi wewe nawe mavumbini utarudi Adamu akamuita mkewe jina lake Hawa kwa kuwa yeye ndiye mama ya wote walio hai Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawafika Tuombe Baba katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya kifungu ambacho tumesoma. Mungu wa majeshi, tumetenga mbali, tumeenda mbali na uwezo wako Bwana na maagizo yako Bwana majeshi. Tuomba Bwana ukamrejeshe jinsi ulivyorejesha Adamu na Hawa walipokukosea. Mungu wetu tuone huruma, ukaturejeshe. Tufunulie tujue yaliyo mapenzi yako Bwana kutoka kwa hii kifungu ambacho tumesoma. Ili Bwana tujue jinsi ya kuishi na jinsi ya kutembea katika ulimwengu ambao umejaa maovu. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen. Hii kifungo inatufundisha katika uumbaji. Watu wengi tunajua tuliumbwa na Mungu. Hata kama wengine wanasema wao hawakuumbwa na Mungu, hakuna Mungu, wamesaliwa. Bwana asifiwe sana. Mungu aliumba mwanadamu. Katika kitabu hiyo cha Mwanzo, Mungu aliumba mwanadamu ambaye alikuwa anaitwa Adamu. Akaona Adamu hawezi isi peke yake, akamuumbia mwingine, akamtengenezea mwingine ambaye angekuwa msaidizi wake, anamsaidia kimawazo na kumcomfort kuwa karibu na yeye. Bwana asifiwe sana. So Mungu akaona ni vizuri hao watu wakae katika shamba la Edeni, waendelee kula matunda, waendelee kumuomba Mungu. Kila jioni Adamu alikuwa anakutana na Mungu akiwa peke yake. Anaomba Mungu, wanaabudu, wanafanya ibada Adamu na Mungu. Alipomfanyia mwanamke
alikuwa anatarajia watakuwa wanamwabudu hivyo. Kila jioni Mungu alikuwa anatembea katika hilo shamba la Edeni ili wakafanya ibada. Siku moja Adamu aliacha bibi yake. Alikuwa ameambiwa bibi yake atakuwa na yeye, atakuwa msaidizi wake. So Adamu alikuwa atembea na mke wake kila mahali ndio ampatie maagizo yeye anafanya. Sheria za Mungu alipeana, Mungu mwenyewe alipeana sheria zake kwa Adamu. Alipatia Adamu sheria, akupatia Hawa. So Adamu ndiye aliambia Hawa ni nini anataka kufanya. So Satan naye sio mdogo, sio mchache. Alitumia nyoka. Nyoka akadanganya mwanamke kwa sababu mwanaume aliacha bibi yake akitembea peke yake. Satan akapata nafasi akaingia kwa mwanamke, tu alijua mwanamke akwambiwa sheria, akupewa sheria. Aku anajua nini nataka kufanyika. Yeye alikuwa amepewa na mzee wake. So akaona ni heri nitumie huyu mwanamke ndio nimdanganye. Hata kama hakumdanganya sana, kulikuwa na ukweli hapo kidogo, lakini ni vile mwanamke alikuwa amesikia mambo kutoka kwa Mungu mwenyewe. Alikuwa ameambiwa na mzee wake. Na kuna hiyo tabia wanawake wengi hawaheshimu waume wao. Bwana asifiwe sana. Mwanaume anaambia mwanamke usifanye hili. Mwanamke anasema, "Ah, siyo ni mwanadamu kama mimi, kwani ananiambia nini?" Kama ingekuwa ni Mungu aliambia Hawa wasile mti wa katikati, matunda ya mti wa katikati, Hawa angesikia. Lakini mimi vile mume wake ndiye alimuelezea. So mwanaume ndiye alikuwa na makosa ya kwanza, aliacha mke wake akatembea peke yake. Au kwa na mwingine. So nyoka akapata nafasi ya kuingia hapo, akamwambia na yeye akamwambia yake. Wakati walikula tunda wamekosa. Hawa alikula tunda. Hakuna kitu kilifanyika wakati alikula. Lakini wakati alipatia Adamu tunda akakula. Adamu si alikula tunda hivi walichiwana wagonji. Ni kwa sababu gani? Adamu alikuwa anajua ni nini alikuwa afanye, lakini akasikia yeye bibi yake alimwambia, na bibi yake kupewa hizo sheria. Angesikia, lakini yeye akasikia, akakula tunda. Ndio maana siku hizi wanawake wengi ndio wanatawala kwa nyumba. Wakiambia mzee ni nini natakiwa kufanya, mzee anafanya. Badala ya kumwambia hiyo unaniambia, hapana, hii haitakani kufanywa kulingana na sheria, hii haitakani kufanywa. Mwanamume anasikia tu anafanya dhambi. Kwa hivyo tulipungukiwa kutoka mwanzo. Adamu ndiye alianza kupungukiwa, ndio maana tunaona wanaume wengi wamepungukiwa, wameacha nyumba zao, wameacha kufuata sheria, wameacha kuongoza familia zao, wameachia wanawake wakiongoza. Wakati mwanamke ataongoza, ataongoza vile Mungu anataka. Mungu anataka mwanaume akuwe kiongozi wa nyumba. Kwa hivyo wanaume wakiachia wake wao uongozi, watawapeleka utatafuni. Mwanamke kuna vitu anasahau, lakini mwanaume vile aliongea na Mungu, mwanaume anaongea na Mungu direct. Mwanamke unapitia kwa mwanaume ndio uongee na Mungu. Kwa hivyo kama mwanaume hata simama imara, hiyo nyumba itaanguka. Hivyo ndio Biblia inatuambia kwa maarifa inatakikana kuwa kwa mwanaume kwanza, ndio mwanamke apate hiyo kutoka kwake. Lakini kama mwanaume hata simama imara, mwanamke hata ongoja huyo mwanamume akuje kumwambia nini anafanya. Kwa hivyo tunaomba Mungu atusaidie sana, wanaume wasimame, wakae viongozi wa nyumba zao. Tena mwanaume aliposikia sauti ya Mungu, Mungu akitembea Edeni, alijificha. Aliambia bibi yake tujifiche. Kwa nini? Alijiona ako uchi. Ameenda kinyume na mapenzi ya Mungu. So ile heshima Mungu alikuwa amempatia ikamtoka. So akaambia mwanamke tujifiche, Mungu asitupate. Lakini Mungu ni yeye aliwaumba. Hiyo shamba la Edeni ni Mungu aliumba. Hiyo matunda ilikuwa hapa ni Mungu aliumba. Kwa hivyo hakuna mahali wangejificha ili Mungu asiwaone. Ndio maana siku hizi unaona watu wengi wanajificha. Kama mtu alikuwa Mkristo, ametoka kwa Ukristo, so akisikia sauti ya Mungu anajificha. Yaani anakimbia hata kama hakuna mtu anamkimbiza. Bwana asifiwe sana. So ukitoka
uwe uwezo wa Mungu ambao amekupea ukitoka kwako. Unajificha, yani unajiona uko na dhambi kila wakati, hata kama una dhambi, unajiona uko na dhambi, unakimbia tu unatoroka, hata kama hakuna Mungu anakutorosha, hakuna Mungu anakuona, ama hakuna mtu anakuona. Ndio alifanya Adamu, alianza kutoroka akiona kama Mungu amewaona wakiwa uchi. Na walikuwa uchi. Mungu aliwaomba wakiwa uchi. So alikuwa anawajua wakiwa uchi. Sasa wao ndio walikuja kujitambua eti wako uchi wakati wamekula tunda. Wakaanza kujitengenezea machani. Wajitengenezea machani wakajifunika. Lakini hiyo machani walikuwa wanajifunika ilikuwa inakauka, machani inakaukanga. Mungu kwa upendo mwingi sana alimuita Adamu akamuuliza nini amefanya. Badala ya Adamu kumwambia nimekula tunda nisamee, Adamu alianza kuleta excuse. Akasema ni bibi. Huyu mwanamke ulimtengenezea, kama sio huyu mwanamke ulitengeneza singefanya dhambi. So akaona sasa mwanamke ni mbaya. Angesema Mungu tumekosa, mimi nimekosa kwa sababu sikukuwa na bibi yangu, nilimwacha akatembea peke yake, shetani akamdanganya. So badala ya kutembea na bibi yako unamwacha anatembea peke yake. Unaanza kutembea na bibi wa mwingine. Kwa hivyo mwanadamu ni mwanaume. Mwanadamu asimame imara ndio wanadamu wengine wafuate. Waliumbwa kama mwanaume ameshaumbwa. Kwa hivyo wanaume wakisimama imara katika hii nchi ya Kenya, Kenya itakuwa sawa. Siku hizo wanaume hawataki kwenda kanisa. Wanataka tu wanawake waende kanisa. Mungu anasikia maombi ya wanaume sana kuliko hata ya wanawake. Wanawake sisi tunanyenyekea, tunapita tu ni kwa neema ya Mungu ndio maombi yetu inasikika. Lakini wanaume wanatakana kusimama imara na waombe Mungu atasikia ndio aponye nchi yetu. Nchi yetu inaelekea kubaya, lakini wanaume wasiposimama imara tutakufa. Mungu alitengenezea Adamu na Hawa akawatengenezea mafasi ya ngozi. Alichinja kondoo wa kwanza Edeni ili awasamee dhambi zao, akawatengenezea nguo ya ngozi. Hiyo nguo ya ngozi ilikuwa nguo smart, yenye ilikuwa inastahili watu kufaa. Aliona matawi yatakauka, wataonekana huru mji wao kwa sababu walikuwa wamejitambua. Kwa hivyo Mungu akatengeneza nguo. Kama Mungu alitengenezea Adamu na Hawa mafasi, sisi ni nani tusifae mafasi? Inatakikana tufae mafasi ili tusiende mbele za Mungu uchi. Tusiende mbele za Mungu uchi. Hata Adamu aliona akienda mbele za Mungu akiwa uchi, atalaaniwa. Kwa sababu alikuwa amejitua sasa. Yule uwezo Mungu alikuwa amempatia ulimtoka. So akajitengenezea mafasi ya machani. Ndio Mungu akaona hii majani itakauka, akamtengenezea mafasi ya ngozi. Wakaenda kuvaa hizo ngozi mpaka wale wa watu wa kitambo wanatengenezanga mafasi ya ngozi wanapofanya hizo sherehe zao za kisaga kitamaduni. Wanatengenezanga ngozi mafasi ya ngozi wafanye hizo sherehe za kitamaduni. Lakini sisi tumeokoka, wacha tufae mafasi ambayo yanastahili mbele za Mungu, ambao hayataonyesha uchi wetu, ambao hayataonyesha vile umeumbwa. Wakati nilikuwa natembea town jana ndio niliona iskina inakuanga hapo, lakini sipo anaiona. Ile kanisa ya St. Peter's iko hapo Country Pass OTC. Kuna hiyo kanisa ya Catholic iko hapo. Inaitwa St. Peter's Catholic Church. Hiyo kanisa yenye imefanya imeenda ikachora ikaleta billboard ikaweka kwa kanisa. Nguo zenye kama umefaa hiyo nguo usingie kwenye kanisa. Wanasema nguo ambazo haistahili kuvaliwa ukiingia kanisani. Wameweka hiyo. Kwa sababu gani? Watu wengine wanaingia kanisani wakiwa uchi. Wamevaa mavazi mbaya, hata wamhubiri akimwangalia, hata kama alikuwa anahubiri, shetani anamuingia. Mawazo yanakuwa mabaya. Kwa hivyo hiyo kanisa imetaki step moja. Imeweka tu, imechora ikaweka nje ya kanisa. Ukienda tu unaiona. Kama umevaa hiyo nguo usiingie kwa hiyo kanisa. Kama umevaa nguo inafanana na hizo zenye wameweka hapo, usiingie kwa hiyo kanisa. Mimi niliona nikafurahia sana. Kasema kama Mungu amewafunulia juu watu wengi wamefanyisha watumishi wa Mungu dhambi. Mtumishi wa Mungu anaingia kanisani kuhubiri ama kuhudumu, anapata mtu amekuja akiwa uchi. Sasa anachanganyikiwa, roho mtakatifu anamuingia mpaka anafanya dhambi. Napata wapili wengi wameanza kufanya dhambi na vijana.
ameoa lakini unapata kijana mmoja mawili watatu ni marafiki zake wanapatana kando. Kwa sababu gani? Au vijana wafai vizuri. So akiwaangalia hata mawazo inabadilika. Ndio maana Adamu aliona wacha watengeneze mafasi wasifanye Mungu akakasirike. Kwa hivyo kama sisi tumeokoka, wacha tuishi maisha ambayo Mungu anataka na tufanye mafasi mazuri ambayo yatampendeza Mungu, kwa sababu Mungu ndiye alitengenezea Hawa na Adam mafasi ya kwanza katika Shamba la Edeni. Usitembee uchi, usitembee na ile nguo inakuonyesha vile Mungu alikuumba. Tembea faa nguo mzuri, hata wewe ukitembea uko na confidence, uko sawa. Hata watu wengine wakikuona wanaona uko sawa. Lakini sio kutembea unaacha watu wakisimama kuangalia. Ukipita tu hata watu walikuwa wanafanya kazi yao wanaacha kufanya kazi, wanasimama tu wanakuangalia mpaka uende. Hiyo sasa umechukua mawazo yao watu. Hiyo ni dhambi umefanya. Hata kama utafanya ile dhambi nasema usherati, utaipa, utaua, lakini vile umepatisha mawazo ya wengine, hiyo umefanya dhambi na Mungu atakuhukumu kwa hiyo. So ningepeana hii nafasi kwa mwenye ako na neno la faraja.